Manake Ruto anajua hawa watu ni wabaya, lakini kila kija ni hawa watu watatu: Mohamed Ali Arisanzai na Omar Sansarai. Lakini hawa ni wanabiashara, si wanasiasa. Wote ni wezi, mimi naweza kusema hivyo. Wote ni majambazi. Ruto akiondoka hapa hakuna chama, chama tunachua sisi. Ndio tunauza chama na wake na mama na hawa kina Rubambo. Ruto akija ndio kimbelembele kuchukua ma allowance na pesa mobilization na pesa watu kukimbia. Sisi tunauza chama, tunakanyagwa, hakuna budget mimi napewa na Ruto. Nataka Ruto asikie. Wala mtu wote wa Ruto ananipatia mimi budget Ruto akiwa hapa. Hawa wananchi njoo akiona mimi niko na Ruto, sione mimi niko na pesa napewa na Ruto. Mimi najitolea mfuko yangu, nasimama na chama cha UDA. Sichukui shilingi kutoka kwa chama wala kutoka kwa mtu yote wa hii chama UDA. Nauza chama kama tenge hii Mombasa. Lakini nataka kuambia serikali ya Kenya, kitengo cha polisi na CID na NSIS wachunguze hawa watu walikuwa na nia gani na mimi. Kama walivyonipiga kiasi hii, kuniumiza namna hii, kunipiga kiasi hii kama ng'ombe, masikio, bila mimi siendi lidina za Sarai, sina njaa ya kutafuta Sarai nikakule kwake wala breakfast ya Sarai. Mimi namshindikiza kutoka mzee airport, imeanza sinema airport sarakasi. Watu wote wafukuzwe nje, wamreceive mzee watu watatu. Siku ya kura Ruto anataka watu watatu, anataka watu milioni 3. Nataka kumwambia William Ruto aache kuchezewa na hao wanasiasa wa Mombasa, wanamfanyia biashara. Alipokuja mara kwanza alimshika Domoko Likoni Sarai, akachukua pesa Domoko akala. Sasa amemleta Mohamed Mohima karibu ya Sarai imeisha. Akachukua ya Mvita ya Shalo, sasa anasukuma Shalo mbio, analeta Hassan Sumba karibu. Hii ni biashara ya watu wa Mombasa wanakufanyia mheshimiwa William Ruto. Chungana na hawa watu, ni biashara. Na hizi chai za bure zitakuumiza William Ruto. Hizi chai za nyumbani kwa mtu, lunch kwa mtu, una lose 50% for your aspirant. Watu karibu nusu ya chama chako wanakimbia kulingana na ujambazi wa Hassan Omar Sarai. Wanaambia ulikuwa jeshi, lakini matako yako ni kama mishimboko. Hassan Omar Sarai, mimi nakwambia hapana kujitumia vinyangarika vako. Kuja pambana na mimi kama ni mwanasiasa. Wacha kunitumia watu wanajeshi wa maumbwa wako, wala ambao nawatuma kuja kunipiga. Kama we ni mwanaume, pambana na mimi mwanaume mwenzako. Mahali yoyote, pahali yoyote, tukutane mimi na wewe bega kwa bega. Hapana kunitumia majeshi yako na wahuni wako, bodyguard wako nipiga kiasi hii. Nataka kumwambia Mtiambai, nataka kumwambia DIG William Mbugwa, nataka kumwambia Kinoti, nataka kumwambia Nurdin Haji wachunguze maneno yaliyofanywa. Hii maneno si ya haki. Na kama yeye yuko na haki, basi William Ruto huna haki ya kuweka wakora kutupiga sisi. Tumekuja kukushindikiza wewe, hatukuja kukufanyia ukora. Watu wanasema William Ruto wamevamiwa. Hakuna watu wamevamia, ni watu wa Sara wametuvamia, tunawajua mmoja baada ya mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Hatutaki kupambana na nini wala na nini. Lakini isipokuwa unazungukwa na majambazi Mombasa, umezungukwa na waizi. Sarai ni mwizi, Mamediali ni mwizi, Karisanzai ni mwizi. Wanakuzunguka nyuma, wanajifanya wako na wewe. Ukiondoka hawa na chama, wana makesi kotini wachunguze, na wote ni waizi. Lakini mimi nataka kuambia kama niko hai sijakufa. Mwanzo wa ngoma ni lele, ndio sasa imeanza. Tutapambana bega kwa bega. Mimi na nyinyi sitawacha chama cha UDA. Niko hapo ndani na tutapambana bega kwa bega, mimi na nyinyi. Kama mlivyonifanya, basi Mwenyezi Mungu atawafanya zaidi haya. Deputy President akisema ya kwamba hii chama haitakuwa ya mapendeleo na itakuwa ni ya free and fair nominations. But we are seeing a different way. How could you arrange a party meeting in somebody's house who is a candidate like any other candidates? We have 4 to 5 candidates of gubernatorial. Halafu tunaona unaalika watu kadhaa, akiwa mmoja wao Shalo Mvita MP, ukamvalisha kofia na ako na watu kama wanne ambaye wanashindana nao hujawaita. Na wengine ambao wamevalishwa kofia kama masenita ni mmoja, wengine wako wanne, akiwa nikiweko mmoja mimi pia. So it has shown a picture ya kwamba this party does not agree or believe in free and fair nomination. Na ndugu yangu hakupigwa kama mtu atia, wamempiga kama nyoka. Wamempiga kama nyoka.
Na this is a message to Hassan Sarai. Wewe ni adui ya watu wa Mombasa. Ikiwa huyu ni mzazi ana watoto na ana watu wanamtegemea na umeweza kuweka watu kumpiga kama nyoka kwa sababu ulikuwa unataka amalizike. Nyota yake hautaizima. Wala UDA haitaizima nyota Mohamed Tenge. Na therefore I announce now ya kwamba from now onwards I'm no longer party of any UDA function na sitakuwa katika chama cha UDA na mimi nitakuwa katika debe 2022 waeke candidate wao tukutane kwa debe. Asanteni. Tunasikitika sana kwa mambo yalomtokezea Tenge alivyopigwa kama mapigo ya mnyama ama zaidi ya mnyama. Hata mnyama hafai kupigwa namna hiyo. Sisi tunasikitika na hilo. Na hili ni jambo la kuonesha wazi kwamba kuna mapendekezo kwa watu fulani ndani ya chama. Sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu mengi yalikuwa shatajwa kwamba kuna mgawanyiko ndani ya Mombasa katika party ya UDA na hakuna kitu imefanywa na habari hizi zishamfikia mpaka deputy president. Kwa hivyo sisi twasema mambo madogo. Sisi na wafuasi wetu ambao tulikuwa tumeingia ndani ya chama cha UDA, sisi tuna resign officially na sisi tuko pamoja na Tenge kwa sababu ikiwa yeye kiongozi ametukaribisha sisi katika chama cha UDA ndani ya Mombasa ameweza kufanywa hivi na wengineo aspirant walivyofanywa wale wengine kama Dr. Sanjeev na Mackenzie tutegemea mingine yapi atokezee. Kwa hivyo sisi tunasema hatuna mengi ya kusema lakini kusema ni kwamba sisi tumejitoa ndani ya UDA officially. Asante. Kuna kichwa extra sound ndio hii. Kuna kichwa kifua ndio hii ya kunumiza mbavu. Niko na extra sound za kichwa ambao ndio hizi. Daktari kwa kuwezi mkai hizi ndio x-rays. Ndio report daktari. Ndio report za x-rays. Jino mevunjika ndani amepiga nyundo. Wanafunja chai joy walikuwa wanasema Sara fanya vile Sara amesema fanya vile Sara amesema fanya vile Sara sasa Sara amesema nini kani ni Mungu. Voy a marido.